Wazee, come in. Mr. Dylan Kambarage? Yes. Unaandamana na sisi. Kwa nini? Tutajulia mbele. Ni kuhusu kupotea kwa mzee Balozi. Wewe unafanya nini hapa? Toke, toka. Na nyinyi mnafanya nini? Mtengiaji kwa boma watu bila wenyewe kuwepo. Toke, ni toka. Hamna adabu. Bosco, acha kelele. Kwani umerukwa na akili? Kuna nini huko? Kuna nini? Kuna nini huko? Yaani sisi tumeamua kufanya party ya kijana wangu hapa. Halafu huyu mzee amekuja ameanza kurusha rusha maneno. Nani wewe? Bosco. Bosco. Fanya sherehe kwa boma. Ni nyumba ni zaka. Haya kisheni mali huko siku zote. Toka tunazitoa.